vipi? Mdukuzi hapa tena siku ya leo bwana, nakuja na bonge la mchongo. Nataka nikwambie kitu kidogo kuhusu artificial intelligence. Artificial intelligence ni akili bandia kwa lugha ya Kiswahili. Sasa kwa takriban miaka kadhaa imeweza kujibadilisha na kutuletea huduma nyingi nzuri ambazo zimeweza kurahisisha mfumo wetu wa maisha katika utendaji kazi. Siku hizi wanasema you have to work smart not harder. Yaani unatakiwa kufanya kazi kwa bidii, unatakiwa kufanya kazi kwa ubora zaidi. Zamani kidogo ili uweze kufanya kutengeneza logo, kufanya kazi za Photoshop nini, lazima uwe na program ya Photoshop au software ya Photoshop kwenye PC yako. Lakini siku hizi ukiingia Photoshop ukiona na kuzingua na crash au PC unaona unachelewa, unaweza kaingia kwenye browser yako na kwenda kufanya nini, ukasearch Photopea. Hii Photopea ni artificial intelligence way ya kufanikisha kazi zote ambazo unaweza kuzifanya kupitia nini, kupitia Photoshop. So unaweza ukaingiza kitu kama ambavyo Photoshop unafanya. Unaweza kaadi ma PDF, ma PSD, kila kitu ndani ya hii artificial intelligence. Hii yenyewe inapatikana kwenye browser yako tu. So ukiingia kwenye Google Chrome una access, ukiingia kwenye simu yako na Google Chrome una access very well. Haitumii nguvu nyingi, ni wewe tu, yani nitemea. Kama unajua kutumia Photoshop vizuri, basi Photopea ni mbadala wa Photoshop. Kwa uhitaji kutumia vurugu sio namna gani, uanze kuwaza kwamba damn, project zangu mimi zitaendaje, Photoshop imecrash, labda inaniambia kwamba maybe storage ni ndogo, sio ni ndogo. Sasa mimi nitafanyaje? Utakosa chochote cha kufanya kwa sababu hauna Photoshop. Lakini sisi tumekuja na wazo kama hivyo. Kuna idea hiyo ya Photoshop ambayo sasa imebadilishwa into Photopea. Photopea ambapo sasa ipo kwa ajili ya kurahisisha kazi za nini, za Photoshop. Kama unavyoiona mahali hapo, nafikiri ina sound poa. Okay, unaweza ka remove background, unaweza kufanya chochote, ukangalisha picha, yani each and everything, yani zile action zote za Photoshop hapa zipo. Uhitaji hata kutumia nguvu, yani kitu pekee hapa ambacho utatumia I can say ni pato ya zako tu, lakini access ya internet pia iko. Dunia ya siku hizi imerahisishwa, unaweza kufanya kazi zako vizuri kabisa. Kwa hivyo asante kwa kunitazama. Mimi naitwa Mdukuzi all the way from Tech Slide, na hii ndio video yetu ya kwanza ya Kiswahili kwa mwaka 2024, na nitakuletea video za Kiswahili nyingi sana pamoja na za Kiingereza. Asante kwa kunitazama.